By the time we are recording this statement, Devi amefunga maisha. Hangeweza kaka mtoto wetu tupeleke ushago. Nimeipa sindia? Fanya hivi basi, rudi vya hizo uniform. Niombe yote cha mkoro wa yuko. Na tukipatane tena. Ini mimi ndo na polisi. Na huyo kijana? Hapana. Mimi ndo. Ya kumba huko area. Na iba iba watu hapa hata mtu akifika hapa hiyo area. Toka hapa. Like Devi uko too serious. Devi na mzee tu mimi. But say boy mwenye alikuwa na Devi misi simu. No. You mean all my properties are gone? I'm still confused, madam. And have you guys lost the property? Do I do? Say for two matanga. Bwana Yesu. Nikuja mbele zako siku ya leo. Najua mimi ni mtenda dhambi. Maisha ni yangu, mimi hakuna bila. Maisha ni yako. Ona, Devi, utarudi kwa mama yako, Mungu mamako.